Calm, my man. Calm, calm, calm. Are you okay? Are you okay? Yeah, fine, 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 fine. Fine. Fine, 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 bro. Thank you.
Θα πήγε η Μακόφιλο να πάρει. Αχα, we can do better than that. Θα πήγε. I don't
땜이. 뭐야 이거? 아, naomba walimu wasanye hata wale watoto wako hivi
kabla sija mtu ambaye atakaye kuja leo wa kwanza akiwa ni mzee wa kanisa wa kanisa hili letu huko chati hii, ningetaka kuchukua nafasi hii kusimamisha wale ambao tumekuja hapa kwa ajili yao, ili tunapoongea tunaponena tuwe tukiona vizuri gani tunazungumzia ni gani. Kwa hivyo nikikuta mtongozi pamoja na mke wake waje hapa mbele, ili tunapozungumza tuwe tukiona hiyo picha vizuri. Oh yes. Na sisi tumwambia makofi kwa Pastor Bobochi na mtewe ambaye amekuwa na
muda. Mrs. Bogota kuja hapa zamani kidogo, maana alifuga pointi gorofu. Wakati ule bwana yake alikuwa anaenda kushiriki pale Vika. Leo pasta Bogota tena akafuga na sisi 2016 kwa pasta, na amekuwa baraka sana katika kanisa hili letu la Roho Church. Maana kutoka akuja katika kanisa hili amekuwa mwakilishi ambaye amejitolea sana katika kuongoza shirika zetu ambazo zilikuwa zimerudi nyuma kidogo, na kutoka wakati ule alipopatiwa hiyo kazi ameifanya kwa kujitolea sana, ameifanya kwa bidii sana, kwa sababu zote zimesimama wakati huu. Nimpigie Bwana makofi. Zote zimesimama, hakuna shirika hata mmoja ambaye haijasimama. Pastor Bogota amekuwa pasta wa nguvu sana, amekuwa mhubiri wa nguvu sana, amekuwa pasta mtiifu. Maana mnajua wakati wote ambao ametumwa pahali na mchungaji mkuu, amekuwa akienda bila kusitasita, akiambiwa leo ni mwongo tu hakuna swali, leo ni utaenda kule Kembo hakuna swali, leo utaenda ushirika wa Maarifa Site hakuna swali. Kwa hivyo amekuwa ambaye utakosa mfanyikazi wake anapoenda. Lakini jambo hili muhimu ni ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yake, maana ameona kujitolea kwake kuu, na hiyo kujitolea kwake ndipo Mungu analipa wakati huu, na ndipo amempatia nafasi ambayo haipatikani sana ya kwenda nchi za nje. Anaenda kule Canada, na ataenda kukaa huko, na ataenda kuishi huko. Kwa hivyo sisi ni kumwaga tu, tukifurahi na tumfungue, watu wachinga zote wamfungue, kanisa letu tumfungue, na ili aweze akapata baraka. Vile vile mkewe amekuwa kwa baraka katika kanisa hili, amekuwa akiongoza kundi la kwaya hapa, na amekuwa na bidii, amekuwa wakati wote katika hali ya kufanya mazoezi anajitolea. Siku ya Jumapili amejitolea katika shirika ambazo anaenda anajitolea. Kwa hivyo tutawamisi sana, lakini tutawaombea tu Mungu na ili awe pamoja na wao, na aende wakienda pahali pale aweze kuwafungulia mipaka sana, aweze kuwapatwa sana, aweze kuwabariki sana, na ili hata watoto wao waweze kupata masomo ya hali ya juu pahali pale, maana kwenye mpango wake. Wewe wakati umeoka ambao unajitolea kazi ya Mungu, ujue sio ya bure. Pastor Bogota ni malipo analipo. Kwa hivyo sina mbele, Bwana awabariki. So nitaomba Mustafa naongea kwa kifupi ili hapa ushirika huo. Aleluya, Bwana asifiwe. Nasimama mbele yenu nikiwa na furaha nyingi sana. Ingawaje nasikia kukosa kidogo, lakini siwezi kuwafunga. Nawafungulia njia waweze kwenda katika safari hiyo ambayo Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Kabla sijazungumza, sisi tu hawa sio kama shirika la Finance,
lakini hawa mnaoona ambayo wamesimama hawa ndio tunashiriki kabila na ushirika huko na finance. Mwinue mikono hivi, mwambie
kusikia kama alikuwa anakuja ushirika wa mama ama alikuwa anafifia ama anafahani. So na tunajua kwamba yeye alikuwa very active, na tunataka kusikia kutoka kwa mama ambaye anaongoza ushirika huo. So mama Rekin, uko na dakika zako tatu. Tumchangia makofi mama Rekin. Sio lazima umeze na hiyo fishi inaweza hapo. Lakini Mungu ametumia
wamama wakati misi sikopochi ameenda, tuweke hiyo moto pamoja, hiyo Mungu wawe kubariki na kutetee mema. Ni sababu ametufundisha mambo mingi ya kukaa nyumba zetu, jinsi tunatakiwa kukaa. Bwana asifiwe, barikiwe yakuha. Mungu awabariki misakopochi, muende vizuri, msisahau watoto wetu hawana kazi, wengine wengine wamesoma hawana kazi, hata tukokoa wamesoma. Kwa sababu hata kule kulikuwa na mtu mwingine wanahitaji
kuse. Kwa hivyo Bwana awabariki na awatendee mema. Ninyi ni watu wa baraka sana. God bless you. Ndiko mbariki sana. Na mnapoangalia hapa naona pasta wa mkopotua yuko. Lakini kuna wazee wawili wanakuanga hapo. Wapi Washira na Mkubashaka? Wapi Washira? Njoo hapa. Na baada ya kuzungumza atatuingiza kwa hiyo
session nyingine anajua. So nataka kumkaribishe senior pastor wa FCA hii kidogo. Hivyo tunaendelea vizuri, nataka kusikie Reverend Mawinge, senior pastor wa FCA. Outcome yake alikwambia mimi nimebarikiwa.
Joy was a joy to us. Lakini kwangu nilisikia yeye ni sawa. Nitamwachilia yeye. Bana nitaka kufanya kazi na yeye. Ushirika huo ambao nasikia watu sema wanataka kuimba. Ameniambia ushirika huo atalia. Hata akienda Canada, hiyo fellowship ni yake ataiombea, ataikumbuka. Na maybe atawania or miezi kadhaa ile ambayo tulipata imekaa angalie fellowship yake kwa mtakatifu. So me I'm okay. Na wale wanaoinua nasikia hivi. Na kwamba losing this young man here. Lakini zile baraka ambazo Mungu amekuwekea huko mbele, I cannot stop God from blessing this family. Bwana asifiwe sana. So God bless you very much. Let him guide you for what you're going to do. Let him lead you and continue preaching the word of God. Let those people hear about you. Let them hear about Jesus and how he did for you. Dr. Yamana Spesa. And all looks much. It was up.
katika nchi ya ugenini sio jambo rahisi. Sasa environment huko ni tofauti, sasa baridi huko. Sasa unajua ulikuzianakashati sasa bwana kashati.
kupokea cheti hiki, tunasema ya kwamba ni organizing certificate of recognition, na certify ya kwamba umekuwa mchungaji hapa Tumaini Local Church Assembly Nairobi, Kenya tangu tarehe mosi mwezi wa March 2016 mpaka siku hii ya leo. Unaweza kuangalia vizuri uone ya kwamba hatukuandika date ya leo. I say it's going to remain like that because you remain to be our pastor. So, you can receive. Because he continued ministering to us when we
na haya maneno ningependa kusema ni ya kwamba one, this is a man of death. Unajua death, yani anaingia ndani kabisa. Akituletea neno la Mungu, he is a man of spiritual death. Anachagua neno mpaka ukikuja kuhubiri baadaye, you feel like a boy praying in the God. Kwa sababu huyu jamaa Mungu amembariki, anachukua neno, anawaambia, na wakati ule kulikuwa customs za huko zilikuwa na tukawa, na sasa hivi tunaona hivi na tuna apply maneno haya za mambo yale kwa mambo ya kiroho na mambo ya kuelewa neno. Kwa hivyo tumshangilie makofi kwa hivyo. Jambo la pili, na ni vizuri vijana msikie ukiongea juu ya neno la Mungu ili mjue na usome kutoka. Jambo la pili, this is a man who is disciplined and with a lot of diligence. Discipline and diligence ni ya watu wale ambao wanafaulu. If somebody is not disciplined, if somebody is not diligent, hiyo mtu hakuna mahali anaenda. But these people are very diligent, for they are very, very disciplined. Akiamua kufuata njia hii, anaenda vizuri mpaka anaimaliza. Na hivyo ndivyo tumeona na hapo kwa mwingine tena kwa kiwaisi. Sifa ya tatu, na sisi tumemaliza zote kwa sababu ni nyingi. Sifa ya tatu ningependa kusema juu ya mchungaji Bobochi na familia yake ni ya kwamba this is a man of influence. Hebu sema influence. Influence ni ya kwamba mahali mchungaji Bobochi yuko ni lazima ujue ya kwamba yuko, na jambo lile linastahili kufanyika litafanyika kwa sababu yuko. Na najua ya kwamba wakati tulikuwa tunashida kidogo hapo na muziki, nilienda nikamuita nikamwambia, sasa mchungaji Bobochi, kuna jamaa tulikuwa na yeye hapa na ameenda mahali kingine, nataka uniletee mpaka hapa. Nakwambia he's a man of influence. Nienda akashika hivyo, wakaongea, nikaletewa mpaka hapa. Na sasa muziki inaendelea vizuri kwa sababu ya lile walifanya. Na kwa hivyo mimi nikiona wapi alio asimame, alio na jamii yake wasimame. Wapi mke wa alio hapa hapa, tuwapigie makofi. Huyo jamaa akishika besita anaicheza italio mpaka unatukia, nafikiria ni jambo lingine. Na nilimwambia enda utafutie, ukiletea mpaka usikie ulete hapa karibu. Na akawaleta wakawa hapa na tukawa na urafiki sana. Kwa hivyo is a man of influence. Mke wake ame influence mwaya sana, and she doesn't really give up. Na wakati alikuwa na kiba kuzuru wa kanina, nilikuja tukaongea na wao, nikaona kweli hawa si watu wa kukata tamaa ama kukata roho. Kwa hivyo nikienda huko kundi na waombea maombi mazuri, nikaomba ya kwamba nikienda huko nikiwa wafanue mpata marafiki wazuri, kama vile Mika 2:13 imesema, ile milango Mungu amefungua hakuna mtu anaweza kufunga. Kwa hivyo aende aposti milango kubwa ifunguke kwa ajili yenu, kwa mashule mpate mashule mazuri, mpate marafiki wazuri, wasichana mkuwe watoto wakubwa, mpate masomo mazuri, mpate marafiki wazuri na mwolee na watu wazuri. Amen. Hawa vijana na mpate marafiki wazuri, waende waanze baadhi ya kongea siku kukuliskanete mpate wawe na watu mzuri, wapanuke wasome na wapate mpaka familia huko, na pia wakumbuke hapa na warudi hapa waone kama wamebarikiwa mpaka na familia na masomo na mambo mazuri. Sio ni baraka. Tumesema milango ifunguliwe kwa watoto na kwa wazazi. Amen. Watu wenye mchungaji kwa mambo mazuri. Naendelea sasa mambo hiyo mingine. Sasa ndio
unaenda kukifika ukingoni. Na ndugu zetu hapa na watu wa familia na ukoo na watu wanaoungana sana. Na ningeuliza mtu mmoja ambaye alikuwa ametayarishwa ama hapa tayari kwa ajili ya kunena kidogo. Tunaendelea kwa 20 seconds. Nimeanza sasa. Pigia makofi. Na hii familia ni zangu, mambo mengi bwana shukrani. Nimeshukuru sana kwa vile mmetukaribisha. Nasema kwa niaba ya vile mmetukaribisha kwa nansi kwa kuwa muhimu sana kwenu, mmeonyesha upendo. Unajua mambo kama hii katika hii ya nchi ya kigeni si rahisi kupata, bwana shukrani. Kupata watu ambao watakaa na wewe, wakusikize, waongee, chakula, mkuwe na mtu mzuri na wao, si rahisi. Lazima tuwa watu wakuwe ni watu wa Mungu, wana siku. Na hiyo ndio tunaonyesha kuwa watu wakuwe. Hii ningetaka kumalizia kusema ni kwamba, ninaona kuna watu wengi hapa, ni wengi. Na huyo ambaye ameenda ni mambo mmoja, si ndio? Na kwa sababu ya ile ambayo hii kanisa imeonyesha, haijatuonyesha kama sisi watu haijaonyesha kama sisi ni wageni. Haijaonyesha kama sisi si wageni. Ile imetuonyesha sisi ni wageni. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana tujaribu kama unaweza mahali ambapo uliko kama pasta ataruhusu. Ukipata nafasi kuja kukalia kiti ambapo Kelemani alikuwa anakalia. Sababu hii inakuwa shukrani kwa kuwarudishia. Bwana asifiwe. Tuje tushiriki na wao, tukae na wao pamoja, tujuane zaidi. Sijui namna na wewe Mungu atakubariki kwa hapa na wewe. Asante sana kwa familia, kwa hii hawa marafiki zangu na ndugu zangu, wamekuwa watu wa msaada sana kwangu na katika familia yetu ya wakuuliza kwa tuko hapa katika mambo mengi sana kwa tuko kufanya. Nimesikia wengi wa mama pale amesema hakuwahi kuona Bartolomeo Kisa akiacha mke wake. Mimi wakati mingi nikifanya jokes na yeye nilikuwa namuuliza umeacha girlfriend yako wapi? Sikuwa nikuuliza mke wako sababu bila kuwa mzoe yake bwana sifa. Na hiyo ni moja kwa kuona katika familia na wengine wengi wanajaribu kujifunza na kufanya kama hiyo. Kwa kumalizia nataka kusema asante sana kwa kanisa, asante sana kwa ndugu wote ambao wamekuja hapa siku ya leo na asante sana kwa mambo ambayo yanaendelea katika wakati ambao tumeishi pamoja nanyi. Na wale ambao wamebaki hapa kushikilia hii kanisa, sio kanisa yetu. Hii kanisa si ya Wakenya, hii kanisa ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tunafika ukingoni sasa, na kabla hatujamaliza mambo yote, nataka kusikia hawa ndugu sasa wakituambia kwa heri, tuambie bye. Taanza na Mrs. Atachukua sekunde 15 ili atuambie. Sisi ndio tulikuwa na maneno ya kusema, so haa wana maneno ya kusema. Hapa ni kutumbia goodbye for the next 15 seconds. This is great. Wakati ambapo kachua
na ilikuwa inafika pahali inashikana hapo ambapo nilikuwa na shida, lakini yeye hakuchoka. Akiona nimekosa anakuja, mbona unakuja kwa kuna vipi, unasikia kwamba kuna mtu ambaye hapo yani amekuweka ndani ya moyo wangu na nimekosa, naona ya kwamba amekosa kupenda, na ninashukuru sana kwa sababu Mungu amekubariki, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unakaa tu anakushtua tu anakwambia hey, unajua ni wewe unatuokoa, unajua ndio kutakuti. Ukweli ni kwamba ameikuwa mbali, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nilikuwa mdogo, si ningeweza hata wakati nilikuwa naimba kwaya. Yes, nilikuwa naimba kwaya, lakini singesimama mbele ya watu kusema kitu. Nilikuwa hata nakaa huko penye nyuma ndio nisionekane. Na wakati nilikuwa huko juu nilikuwa naimba kwaya, mara moja moja unapewa kusimamia nile tuwe mara moja, lakini mimi nilikuwa nasikia kusema hapana. Mimi mtu akiniambia utakuwa nasema si leo. Sasa mtu ananiuliza si leo ni siku gani? Baadaye nakuja kujiuliza na nini siku gani? Nikaomba Mungu niondolee kwa sababu kwa hiyo na yeye alinifanyia shetani. Na nikashukuru Mungu kwa sababu hata wakati ambao nilikuwa mtaka wa mama walitoka kutoka kutoka kimo na hii nyingine yetu ya katikati ya wiki hata kibidi wakati tunapata hapa mwisho wa mwezi. Ninashukuru Mungu sana, Mungu akubariki na mtungaji. Ninashukuru sana kwa wewe kukaribisha mahali hapa. Ninakupa usikubali kushiriki kwa wiki kuharibika kesho kwa sababu mimi nimeenda.
nilikuja hapa mikono mitupu nikiwa na Biblia yangu na ninapoenda nenda na Biblia yangu nafurahi Biblia yangu. Hakikisheni mshiriki wa mwiki, mshiriki wa finance, mshiriki wa Riverside, haya mashirika yanaendelea vizuri. Mimi sio kitu kwamba nikiondoka kuwepo na pendo. Hakuna pendo nimeacha hapa. Maana kama mtu alifurahia kazi niliyoifanya, kuna kitu alijifunza kwangu na apply hicho. Maana Mungu ndiye aliyekuwa anatuleta hapa na kufanya kazi hii katika maisha yako na mwenzako. Kufanya sahihi. Bwana asifiwe. Nimeacha ndugu zangu hapa na dada zangu hapa. Nimeacha baadhi hapa, nimeacha na wawili na mke wangu. Tafadhali. Ikiwa nimefanya kazi nzuri miongoni mwenu kazi nzuri, ninaomba muwatendee ndugu zangu na dada zangu ambao wamebaki hapa kwa sababu ya yale mimi ambao nimeyafanya. Amen. Mimi ni mtu mzuri sana ambaye anapenda watu wengi. Na hapendi kuona mkimbizi hapa. Ndio maana mtu anapokuja kuomba kazi hata ya kucheza muziki anampa. Maana niko mshahara ambao mimi nimefanya kazi ya walimu hapa Kenya miaka 9. Siko kufikisha mshahara mbao. Na kwa wachezaji wa kidogo kwa maana ambao wanacheza kitabu wanao wengine. Mawili. Pamoja na bahati na mke wangu. Tafadhali. Hebu nikuone na mama mbaya watu wangu wanafanya. Sio kwa sababu mimi ni malaika. Sio kwa sababu mimi ni Yesu. Hata sijui kile kitu cha ajabu ambacho nimefanya miongoni mwao ili wajitolee kufanya mambo kama haya. Tumekula chakula hapa, mimi sijatoa hata shilingi 10. Hata nilikuwa ninafukuzwa katika mikutano ya kuandaa hii siku ya leo. Hebu wale wote ambao wamefanya hapa. Wamekuja ibada siku mpaka sasa hivi wako hapa. Kwa ajili ya kama mtu kama mimi. Lakini ni kwa sababu kuna kitu ambacho nimefanya miongoni mwao. Nimeintegrate na wao. Niliwachukua kama ndugu zangu na dada zangu. Mahali popote ambapo walinihitaji nilikuwa pamoja. Tafadhali kabui hilo kwa mtu wako wa bahati. Nimewaacha hapa muige mfano wao. Muishi na hao watu kama watu wenu. Na kama kulikuwepo na uoga ndani yenu kana kwamba hawawezi kuachana. Mimi sitakaa muda mrefu hapa. Tumefika hapo leo kutoka 2012 mwezi wa 4. Mke wangu akaanza kuja hapa na watu. Mimi nilikuwa naenda kitu huko ndio kulikuwa kanisa langu. Mimi nimejoin hii kanisa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2019. Kufika hapo ni mwaka mmoja na nusu. Hebu oneni mambo ambayo yanafanyika. Hebu oneni mambo tu ambayo kwa mwaka mmoja tu na nusu kwa nimekaa hapa. Tafadhali. Hawini, bahati. Kubali hawa watu wa wale. Hawa watama wana roho mzuri ya kulea watu. Ikiwa, utakubali wa wale. Bwana asifiwe sana. Sina mengi ya kusema. Nashukuru Mungu kwa sababu sisi nao tutakuwa wakimbizi hapa. Kwa tunatarajia Mungu atufungulie njia tuende nje. Kwa sababu mimi kuna wengi walienda mbele yangu na wengine bado watakuja. Nashukuru kwa kunifungulia njia hii pamoja na familia yangu. Mahali ninaenda si pazuri, ninapasomaga tu. Sijui kaa tayari na namna gani, lakini nawaomba mtusaidie sana kwa maombi, ili maana kulea watoto huko sio jambo rahisi. Mtusaidie kwa maombi na sisi tutawatoa wa farao kama tutaendelea kuwaombea, na hii kazi ya Mungu ambayo imebaki hapa tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi. Reverend, nimeenda kama pastor wa kanisa la Kanisa. Yeyote mtakaye kuweka pale ni assistant wangu. Watu wa Kanisa sio mmeshika ni nimesema. Mimi si kwa sana sana ndio nikafika kwanza kwa kutoka kwa kodi ndio kuongea. Nimeomba ya kwamba Kanisa ni kanisa langu, mimi ndio chini ya pasta. Kwenye mtaweka ni deputy wangu na muhakikishe tunawasiliana na yeye. Na kuhakikisha injili ya Amen. Haleluya. Asante sana, asante sana.
Bashira ili waweze kuwakilisha rangi kumi ambazo walienda Thank you.
Thank you.